Sasa tuelekee katika eneo bunge la Kangema ambapo kuna hafla inayoendelea ya maonyesho ya wakulima. Victor Kinuthia, tueleze mengi zaidi. Naam, shukran, na kama ulivyosema niko katika uwanja wa General Kago eneo bunge la Kangema ambapo wakulima wamejitokeza katika maonyesho ya ukulima ambayo hupangwa na wakulima tofauti kutoka eneo bunge hili la Kangema. Na kama naweza omba mpiga picha wetu aweze kutuonyesha baadhi ya hema ambazo ziko, ukiangalia vizuri utaona kuna SACCOS ambazo zimekuwa zikisaidia wakulima hapa kaunti ya Murang'a. Na bila kupoteza wakati, ningeomba tuzungumze na wanakamati ambao hupanga maonyesho haya. Uanzie kwa majina yako, tueleze mlianza kupanga lini na vile mlianza kupanga, je, wakulima wamesaidika? Kwa majina yangu naitwa David Macharia. Watu hapa wananiita Midwe. Mimi ndiye mwenyekiti wa Kagema Agribusiness Show. Tulianza hii show mwaka wa 2013 na kutoka mwaka huo tumekuwa tukihold every year. It's become an annual event na imekuwa ya manufaa sana kwa wakulima, sababu imekuwa kitu ya kuletea wakulima new innovations, na tumeletea wakulima mashini za mpya mpya. Tumeonyesha mambo ya ukulima, tumewaletea specialist kwa hii waja, tunawaletea gurus of agriculture, wamekuwa hapa na wamekuwa kifunza wakulima wa Kangema mambo ya kilimo. Labda serikali ya kaunti ama serikali kuu imewasaidia vipi wakulima? Serikali kuu na kaunti ya Murang'a, hasa Murang'a kaunti, kutoka kwa governor wetu Mwangi wa Ilia, His Excellency Mwangi wa Ilia, amekuwa mmoja wa wale viongozi ambao wameshika sana mambo ya ukulima. Waja huu unaona hapa tumepewa na county government, imetupatia kila mwaka tuwe tuna washikanisha wakulima, tunawaleta hapa pamoja ili wasome mambo ya ukulima. Hii imekuwa faida sana kwa wakulima, sababu imekuwa ndio kitu ya muhimu zaidi, hasa kwa upande wa ukulima wa ng'ombe wa maziwa. Kama ni mambo ya kilimo ya biashara, that is agri business, imekuwa mzuri sana na tunataka kuiendeleza. Naam, shukrani. Na tukiendelea kidogo, ukiangalia hii hema ni kutoka mahakama, na pale mbele naona kuna maafisa wa magereza hapa hapa Murang'a. Na labda ningependa tuzungumze na afisa mkuu katika wizara ya ukulima hapa jimbo la Murang'a, atuelezee kama serikali ya Murang'a, je, umesaidia wananchi ama wakaaji wa Murang'a vipi katika sekta ya ukulima? Uanze na majina yako. Okay, majina yangu naitwa Peter Mwilule Jangi, na mimi ndiye chief officer wa agriculture, na leo hii tumekuja kwa maonyesho haya ili tuone vile tutawasaidia wakulima wetu, sababu haja yetu kama watu wa Murang'a government ni kusaidia wakulima wetu ili wajue jinsi ya kulima kilimo biashara siku hizi, ili wasilime ovyo ovyo, walime kitu ambacho kitawafaidi, sababu productivity lazima ipelekane na profitability. Kwa hivyo tumekuja kuungana na watu hapa ili tuelimishe hao wakulima, na ndiposa wakirudi mashambani wawe wakilima ile kilimo ambacho kinahitajika. Naona maonyesho haya yako Kangema mwaka huu, labda mna mpango wa kueneza katika maeneo mengine ya ubunge? Yeah, tunayo. In fact hii ni ya pili, sababu tulikuwa na nyingine kule Kivereke huko Kandara. Sasa hapa tuko ni Kangema, na baadaye tutatengeneza nyingine Murang'a Maragua, sababu tunataka watu waelimishwe, sababu unajua tunasemanga ya kwamba watu wangu, Mungu alisema watu wangu wanakufa kwa sababu ya kukosa namna ama elimu. Sasa tunataka kuwaelimisha ili akienda kwa shamba lake ajue ni vipi anaweza, ni kipawa gani ama ni teknolojia gani tuko nayo siku hizi ya kumsaidia kulima akitumia njia za kisasa. Sababu ukilima na njia ile ya ilikuwa hapo mbeleni, utakuta kwamba mazao yako itakuwa chini, na tunataka kuwaonyesha kama ni inaitwa conservation agriculture, tuwaonyeshe dawa zile inahitajika ziko ambazo siku hizi, fertilizer ile mpya tuko nayo wakati huu, na maneno mengi kama hayo. Tuna ma experts hapa ambao watawasaidia wakulima wetu
ili nao at least wakirudi makwao waelimishe wale ambao hawakuweza kuja hapa. Naam, huyo ni afisa mkuu katika wizara ya ukulima serikali ya Murang'a. Na ukiangalia vizuri hapa naona vitu ambavyo vimeweza kutengenezwa kutumia mbao, na nafahamu kwamba hii ni kazi ya wafungwa katika gereza ya Murang'a. Labda unaweza tuelezea kama ni ukweli. Yes. Unaanza na majina yako. Majina yangu naitwa Koplo Mudhami. Nafanya na gereza kuu la Murang'a Main Prison. Tunafanya pande section ya industry. Okay. Whereby we are making furnitures in all various categories, kuanzia za sambao, za chuma, hata za uzi kwa wamama pande ile wako na zile ambao wanashona. So hapa ukiangalia hapa kuko na meza, kuko na vitanda, kuko na hata zile za kutumia kupikia chapati. That's chapati tools, eh? Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba wewe ambao uko pale nje, mwananchi wa kawaida, ukikuja ukitembelea industry yetu, ile hoda ambayo uko nayo, ile hitaji ambayo uko nayo, ikiwa ni kitanda, ikiwa ni furnitures, ikiwa ni vifaa zile ambao zinatumika hata mashuleni, hata kwa kanisa, utazipata pale. And it is open for all. This one I can tell you is a byproduct of the rehabilitation program. Of the rehabilitation program, because from the containment, when we contain those prisoners in a humane and safe condition, we go further and rehabilitate them through training and making these items in order to raise revenue for the government. Thank you. Shukran. Na ni maonyesho ambayo inaendelea, na tutakita kambi hapa mpaka mwisho wa maonyesho haya ambayo itakuwa kwa muda wa siku tatu. Na kutoka eneo bunge la Kangema, kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiro, jina langu ni Victor Kinothia. Naam, kuna vile vidubwasha vimeweza kutengenezwa pale vya kuvaa mikononi na nini, na vipenda sana mashirima, ukitembea ukiona kilipa nitafurahi. Mbona wewe huna na wasema sijapatika kuvipata? Nitamwambia Lulu akutafutie.